بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea inshallah na madarasa haya ya sera yake Bwana Mtume, na tumefika katika matukio ya baada ya Hudaybiyah. Taban kama tulivyoeleza katika faida yani za sulhi ya Hudaybiyah na hikma ni kuwa Waislamu walipata nafasi ya kutangamana na wengine, na pia ikawa ni fursa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa kuandika barua kwa muluk, kwa wafalme wa sehemu zingine. Manake sasa kuna nafasi ya Waislamu kutembea kwenda mpaka huko kwa amani. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza sasa kuandika barua. Akaandika, yani waliporudi Waislamu mwisho wa ule mwaka wa 6, Bwana Mtume sasa akaanza kuchagua watu wakienda, yani wakipeleka zile barua kwa baadhi ya wafalme wa wakati ule. Naam. Ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani katika barua umuman yowaita katika Uislamu, yowaambia wawe waadilifu. Na pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akachukua pete, ikawa sasa ile pete imeandikwa Muhammad Rasulullah, lakini kama inavyojulikana Allah iko juu, kisha Rasul chini yake, kisha Muhammad chini kabisa. Ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ile ndio yoitumia, yani akiweka kwenye inki, akichapa kama inakuwa kama khatam, inakuwa kama muhuri, yani inakuwa ndio muhuri wake. Naam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La ilaha. Na hii rai ilikuja kutoka kwa sahaba Dihya al-Kalbi. Dihya alimwambia kuwa huyu Kaisar mfalme wa Rum hawezi kukubali yani ile barua, hawezi kuikubali ile barua mpaka iwe na muhuri wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio basi ikawa sasa imezoeleka kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ile pete yake akituma lazima atie nini, muhuri kwa ile pete yake. Naam. Wa kwanza ambaye tutamzungumzia ama kumgusia ni risala ama barua iliyotumwa kwa Kaisar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliandika. Taban yeye alimwambia mtu aandike, na mara nyingi akimwambia Saidina Ali alimwambia aandike bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdullah ila Hiraql azim ar-Rum. Hapa tutafasiri baadhi tu ya vipande vya barua, manake barua ni ndefu sana hizi. Tutatoa tu vipande ile sehemu ambayo tutataka labda kufikisha mafunzo fulani, kisha tuendelee na visa ama na sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, asema Bwana Mtume katika hii barua, bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdullah ila Hiraql azim ar-Rum. Hapa muhimu yeye amemuita Hiraql, manake Hiraql ndio jina la mfalme, azim ar-Rum yani mkubwa, anayeadhimishwa wa Rum, yani na watu wa Rum. Hapa jambo muhimu tuone ni kuwa anzilun nas manazilahum, yani fi uyuni nas, ni kuwa mtu yoyote haina makosa ukamuita lile jina ambalo watu wake wamuita nalo, haina makosa. Ukapata kiongozi fulani ukamuita mtukufu, hata kama si Muislamu, madamu ndivyo wanavyodhani watu wake, ndivyo wanavyomuita watu wake, sawa, shauri zake. Mkubwa, sijui mheshimiwa, sijui haina neno. Manake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe ametufundisha. Kisha asema salamun ala man ittaba al-huda amma ba'd fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Amwambia silimu utapata salama kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakupa ajiri mara mbili. Kivipi ajiri mara mbili? Yani ajiri yako, thawabu zako na thawabu za wale watu watakaokufuata. Manake ukisilimu wewe kama kiongozi, wengi wanaokufuata watafanya nini? Watasilimu. Akasema fa inta wallaita fa inna ma alayka ithmu al-irisiyina yani na ukikataa basi utakuwa wewe wapata dhambi za hao watu wenu. Al-fallahina, wale mwingine wanasema al-irisiyina yani al-fallahina, wale yani wakulima, utakuwa wapata dhambi zao. Almuhim ni kuwa atapata dhambi za watu wake. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha mwisho akamalizia na aya, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah
fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Naam, huyu kilitokea kisa kikubwa baina ya huyu mfalme Hirakl adhim ar-Rumi na baina ya nani, ya Abi Sufyan. Alipopata kitabu hiki, alipopata ile barua, basi huyu mfalme akamwita, akawaita wale watu wake, akawaambia hebu nitafutieni watu ambao watoka mji wake huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitafutieni watu wanaotoka huko miji yao kule Makka na Madina, niwaulize maswali. Bas, na ilikuwa pale bahati nzuri kuna baadhi ya Waarabu wamekuja kufanya biashara, miongoni mwao ni Abu Sufyan bin Harb. Bas akaitwa pale pamoja na wale watu, wakaenda pale. Wakifika pale akawaambia, haya, nani hapa yuko karibu zaidi, la ilaha illallah Muhammadur Rasul, nani hapa yuko karibu zaidi na huyu anayedai utume? Bas Abu Sufyan akasema mimi. Maana alikuwa hakuna mtu, yeye huyu kutoka bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kutoka itwaje Banul Muttalib, na huyu Banu Naufal, na wote kutoka kwa bani, yani ni watoto wa Bani Abdi Manaf, sio? Bas ikawa yeye ndo ana ukaraba zaidi. Akamwambia haya, hebu songea mbele. Akamsongeza mbele, kisha akawaata wenzake nyuma. Akamwambia ninafanya hivyo ili huyu lau nikimuuliza kitu akidanganya, nyinyi huko mukanushe. Mkikanusha mimi nitajua kuwa amedanganya na yeye hatojua nani alomsema. Kwa hivyo yani msiogope. Msiogope. Haya. Bas akaanza sasa kumuuliza maswali. Akamwambia, huyu vipi huyu mtu anayedai kuwa yeye aitwaje ni mtume? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Vipi nasaba yake? Nasaba yake, mababu zake mvipi? Abu Sufyan akasema, nasaba yake, nasaba yake ni kubwa. Nasaba yake ni nzuri sana. Nasaba yake yani ni tukufu, ni sharifu. Kisha yule akamuuliza, sawa, tushajua kuhusiana na nasaba yake. Je, katika hao mababu zake kuna mtu yoyote alokuja akasema kuwa yeye ni mtume kabla yake? Akasema la, hakuna mtu alowahi kudai mambo kama hayo. Kisha akaulizwa, je, ilikuwa nyinyi kabla ya utume ilikuwa mwamtuhumu kuwa yeye ni mrongo au basi akasema la, hatukuwa tumtuhumu. Kama inavyojulikana alikuwa akiitwa As-Sadiq Al-Amin. Akaulizwa tena, akaendelea sasa kumuuliza, je, katika mababu zake kulikuwa na mtu yote ambaye alikuwa na ufalme? Akasema la. Akasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akamuuliza yani yule mfalme, je, wanaomfuata ni watu wakubwa ama ni wale madhaifu wale ambao hawajiwezi? Akasema bal dhuafa, bali wanaomfuata ni wale madhaifu ambao hawajiwezi. Basi Abu Sufyan akisema hivi afurahi, adhani hapa nishampata. Kisha akamuuliza, fahali yaziduna am yangusuna, je, wanazidi hawa au wanapungua? Akasema yaziduna. Kisha akamuuliza, je, kuna mtu yote huwa akishaingia katika dini yake yuartadi kwa hasira na ile dini, yuartadi, kuna mtu yote anayerudi katika dini ile ya kitambo? Akasema la. Kisha akasema, huyu mtume akiweka ahadi, je, hufanya khiana? Akamwambia la, hafanyi khiana. Akamuuliza tena, akaendelea Abu Sufyan akaendelea kujibu, akasema, na sisi tuna dhima, tuna dhima na yeye, yani tuna makubaliano fulani na yeye, tunajua sana kuwa hatovunja ule mkataba, lakini tuangalia hatujui atatimiza ama hatofanya nini, hatotimiza. Bas yule mfalme akauliza tena, mshawahi kupigana naye? Akasema ndio, tushawahi kupigana naye. Mfalme akamuuliza, ilikuwa mvipi amri yake? Akasema mara nyingine ilikuwa itwaje la ilaha illallah Muhammadur Rasul, mara nyingine ilikuwa sisi twashinda, mara nyingine ilikuwa wao washinda. Tabani yani akimaanisha vita vya Uhud. Naam. Basi akamuuliza mwisho sasa, akamwambia na yuamrisha nini? Akasema yuatuamrisha tumwabudu Mola mmoja, yuatuamrisha tusishirikishe mtu, na yuatukataza yani tusiabudu yale ambayo walikuwa mababu zetu wakifanya nini, wakiabudu, na yuamrisha watu waswali, wawe wa kweli, wawe ni watu wanaifa, hawapendi ubaya, urongo, wawe ni watu wanatimiza yani ahadi zao, na watu ambao wanarudisha nini, amana. Naam, inshallah tutakoma hapa. Nafikiri imefika mahali pazuri, lakini tutaendelea inshallah kwa maneno ya Malik. Huyu kiongozi, huyu mfalme alisema nini baada ya kujibiwa maneno haya na Abu Sufyan inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.